wakati ambao unaweza kusikia, wakati ambao unaweza kuongea, wakati ambao unaweza kutambua kipi chema na kipi sio chema. Ni wakati kamilifu wa kuandaa mazingira yako, wa kuandaa wapi sahihi, wapi sehemu sahihi, mahali ambako unaelekea. Maandiko yanapozungumza kwamba usijisifu kwa ajili ya kesho, aizo na mipango mingi katika maisha yako, aizo na mipango mingi katika yote ambayo umeyapangilia. Panga kusafiri, wako wanaopanga kuongeza biashara, wako wanaopanga kuoa na kuolewa, wako wanaopanga kufanya hiki au kile, lakini yote iko pamoja ni maandalizi ya mwanadamu ambayo anajipanga na kujiwekea hazina katika dunia tuliyo nayo. Lakini nataka nikupe kitu cha kipekee, nataka nizungumze kitu cha muhimu sana. Kwa mwanadamu ambaye anaishi katika chini ya mbingu hii, mwanadamu ambaye anaishi chini ya dunia, ana uwezo wa kuweza kuamua atakuwa wapi milele. Anaweza kuamua atakuwa wapi milele. Maana maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima huu wa milele unaozungumzwa hautokani na mtu mwingine. Uzima huu wa milele ambao unazungumzwa ni maisha yasiyo na ukomo, ni maisha yasiyokuwa na mwisho, ni maisha ambayo ni ya milele na milele. Na ndio maana nakupa fursa katika wakati wa jioni uweze kutafakari. Aiza hujafanya maamuzi bado, aiza umesikia sehemu mbalimbali, aiza umesikia maeneo na maeneo, lakini siku hii ya leo Bwana amelileta neno hili karibu na wewe, akihitaji kufanya maandalizi, akihitaji kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Luka, msomaji wetu anaweza kutusomea hapo Luka ile sura ya 12 na ule mstari wa 20. Luka ile sura ya 12 na ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Luka sura ya 12 na mstari wa 20, Biblia inasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Amen. Amen. Mungu akubariki sana msomaji wetu. Lakini nataka nikueleze, huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anawaza. Alikuwa anawaza kwa habari ya maisha. Alikuwa anawaza jinsi ambavyo atajiwekea hazina. Tukisoma kuanzia mstari ule wa 16, utaelewa bayana jinsi ambavyo mtu huyu alivyokuwa anawaza moyoni mwake. Ndivyo ulivyo wewe ambaye unawaza katika saa hii. Ndivyo ulivyo wewe ambaye unatafakari katika saa hii. Ndivyo ulivyo wewe ambaye unasema kwamba muda wangu, maisha yangu, ninafikiria kwa habari ya jambo fulani. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 12 kuanzia mstari wa 16 tutaishia mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: akamwambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Leo hii watu wengi wanaweka hazina duniani, mahali ambapo kuna nondo, kuna kutu vinakula, vinatafuna. Lakini tunaona kwamba mtu yeye alikuwa ni tajiri. Alikuwa amelima shamba, limezaa, limestawi, limefanikiwa. Hata hivi leo unayenisikiliza, una mambo mengi ambayo unaangalia kwa macho ya kawaida. Unasema saa umefika wakati wa kuburudika, umefika wakati wa kula raha, umefika wakati wa mimi kufurahia mafanikio ambayo nimeyatabikia kwa miaka mingi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vyote ulivyojiwekea akiba vitakuwa ni vya nani? Nataka nikwambie siku ya leo, ni jambo la kipekee kujua
kwamba hakuna anayejua kesho yake. Hakuna anayejua baada ya dakika moja kuna nini kinatokea. Hakuna anayejua baada ya saa moja kuna nini kinatokea. Hakuna anayejua baada ya sekunde nini kinatokea. Lakini Mungu anakupa neno lake siku ya leo ili ujiweke tayari kwa habari ya siku ile, ili ujiweke tayari kwa ajili ya kuingia katika mahali ambapo umepandaa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Na ndio maana sasa leo yaweza kuwa unatembea huko vizuri, leo yaweza kuwa unafanya biashara, leo yaweza kuwa unafanya lolote lile, lakini hujajitayarisha bado kwa habari ya Mungu. Mungu anahitaji siku ya leo uweke maandalizi, kama jinsi ilivyokuwa nyakati za Sodoma na Gomora. Watu walikuwa wakioa na kuolewa, watu walikuwa wakila na kunywa, watu walikuwa wakifanya dhambi za kila aina, watu walikuwa wakifanya ushoga, watu walikuwa ni walawiti, watu walikuwa wakiua, watu walikuwa ni wasagaji, watu walifanya dhambi mbalimbali zinazofikiri. Lakini Bwana jinsi ambavyo alikuwa anazungumza na watu kwamba watubu na kumrejea Bwana, waliona ni kama vile mtu ambaye amepoteza muda, waliona ni kama mtu ambaye amepoteza wakati, waliona kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Ndivyo ilivyo wewe leo. Aidha unaona ni mtu amepoteza muda, aidha hana jambo la kufanya, lakini nataka nikwambie siku ya leo, Bwana anahitaji uweke maandalizi yako. Bwana anahitaji ujiweke tayari, kwa sababu wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu wako ni sasa. Kama ndivyo nasema, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mwanadamu aliyezaliwa kwa asili ana dhambi. Mwanadamu aliyezaliwa kwa asili amezaliwa kwenye asili ya dhambi. Utajiuliza, dhambi imetoka wapi? Mwanadamu alipozaliwa na Mungu alikuwa ni mkamilifu kabisa katika njia zake. Na ndio maana sasa akamweka kwenye bustani ya Edeni. Kisoma kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, utaona naye alikuwa ni mkamilifu katika kuumbwa kwake. Lakini Shetani alitambua na hatimaye akaleta chachu katika bustani ya Edeni. Akamdanganya mwanadamu aliyeumbwa kwa asili ya Mungu ili amkosee Bwana. Na tunaona kwa jambo hili alilofanya akafanikiwa. Kwa tunaona utukufu wa Mungu ukaondoka, kila kitu kikaondoka, maisha ya shida yakaingia, magumu yakaingia, magonjwa yakaingia, kila kitu ambacho kilikuwa hakipo kikaingia. Na ndio maana ilimgharimu tena Kristo afe msalabani kwa ajili yako. Na ndio maana nimekusomea andiko la muhimu zaidi, kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, manake amekupenda wewe, amenipenda mimi, tunaishi katika dunia. Anahitaji tutengeneze maisha yetu, anahitaji turekebishe njia zetu, anahitaji tuwe na maisha ya kumpendeza yeye. Aidha leo unaona kwamba mahali ulipo ni sahihi, aidha umeyumba huku na kule, watu mbalimbali wamekupoteza, unashindwa kuelewa ni wapi neno la Mungu la kweli linahubiriwa, ni wapi ambapo kweli ya Mungu itakuweka huru. Bali anasema ukifahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Utakuwa huru mbali na dhambi, utakuwa huru mbali na kuonewa na Shetani, utakuwa huru mbali na mateso yanayokusumbua. Lakini lazima ukubali kumpokea Yesu. Kama haujampokea Yesu ukamfanya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie kwamba utaishi katika hii dunia kwa mateso, utaishi kwa manyanyaso, lakini pia sehemu yako itakuwa ni sehemu ya ile ziwa liwakalo moto na kiberiti, ambako ni jehanamu ya moto. Nataka nizungumze na wewe mpendwa unayenisikiliza. Nataka nizungumze na wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza. Nataka nizungumze na wewe kijana unayenisikiliza. Nataka nizungumze na wafanya biashara. Nataka nizungumze na madereva wote wa magari, madereva wote wa bodaboda, kwamba Mungu alipokuumba kuna mahali alikusudia wewe akuweke. Mahali ambako Mungu alipokusudia akuweke ni mahali ambako yeye alipo. Bwana asifiwe. Mahali ambako Mungu alipo ndiko Mungu alipokusudia akuweke wewe. Mahali ambako pana raha ya milele na milele, sehemu ambayo pana furaha ya milele na milele. Lakini Shetani anajua hilo, na ndio maana anakudanganya kwamba unayesikia achana naye. Anakudanganya na naye akunong'oneza, anakuambia achana naye wewe. Hivi kweli niache kwenda disco? Hivi kweli niache michezo mbalimbali ambayo naifanya leo? Hivi kweli niache kuhangaika na biashara ndio nayo? Hivi kweli niache kuhangaika pamoja na yule sangoma ambaye ananipatia dawa kila siku na zinanisaidia na zinaimarisha kazi zangu? Hivi kweli nawezaje kuacha namna hii? Huyu anapoteza muda tu. Huyu anachokiongea sio sahihi kabisa. Shetani anakudanganya namna hiyo. Lakini Bwana akupe ufunuo leo. Bwana akupe ufahamu leo.
Bwana akupe akili njema ya kuwaza kwamba ni Mungu anazungumza na wewe jioni ya leo. Kama vile yule mtu tajiri alivyokuwa akiwaza, asijue kwamba wakati wake ulikuwa umefikia mwisho. Na hata wewe leo unanisikiliza, haujui siku yako ni lini, haujui utakufa lini, haujui utaondoka lini katika dunia hii. Na maandiko yanasema baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kufa tu unahukumiwa. Utahukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Utahukumiwa kutokana na matendo na maisha uliyoishi. Bwana amekupa nafasi kunisikia neno la Mungu siku ya leo. Na amekujulisha kwamba kuna uzima wa milele. Na uzima huo wa milele upo ndani ya mwanawe Kristo. Kisoma kwenye kitabu kile cha Yohana ile sura ya 3. Kitabu cha Yohana ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea hapo. Kuna kitu cha muhimu zaidi ambacho kinatupa nguvu ya kuzungumza. Ambacho kinatupa unatupa utayari wa kuweza kuzungumza naye kwa ujasiri. Kwamba huu uzima wa milele hautoki kwa mtu mwingine. Unatoka kwa Yesu mwenyewe. Kama ukimwamini Yesu, uzima huu utaingia ndani mwako leo. Na tayari utaanza kuishi maisha yanayompendeza. Kuna nguvu itaingia ndani yako ambayo itavunja ile kongo la dhambi ambayo inakusumbua. Aidha unateswa na mwili ulio nao, aidha una ashiki nyingi ambazo zinasumbua mwili wako, una tamaa za ujana zinakusumbua, una maisha ya anasa, una maisha ya kujifedhesha, una maisha ya kujifurahisha. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna uzima wa milele. Na huu uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Kama ukimwamini Yesu leo, tayari umefungua lango la kuingia mbinguni. Tayari utakuwa umeanza mwanzo wako mzuri wa kujiandaa kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Msomaji wetu tunaweza kutusomea hapo kitabu cha Yohana ile sura ya 3. Yohana ile sura ya 3 kusoma kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Nalo neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 5. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amen amen nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Anasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake ni nini? Mtu asipomkubali Yesu, mtu asipomwamini Yesu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikualike sasa wewe unayenisikiliza sasa, wewe ambaye unayesikia neno la Mungu saa hii, Bwana anahitaji uweke maandalizi yako vizuri. Kama mtu ambaye anasafiri, anajiandaa kwa safari yake, lazima akate tiketi, lazima awe na kitu ambacho kinampa nafasi ya kuweza kusafiri. Kwa hiyo tiketi pekee ya kuingia mbinguni ni Yesu. Tiketi pekee ya kuweza kumwona Mungu ni Yesu. Kwa hiyo kama unahitaji unganiko hili leo, kama unahitaji kupata tiketi hii, kama unahitaji kumwona Mungu, kama unahitaji kumpa Yesu maisha yako leo, Yesu abadilishe maisha yako, Yesu akuweke mahali ambako panapostahili. Ndio maana yule mwizi msalabani, wale watu wawili ambao walikuwa wanashutumiwa pamoja na Yesu kwa makosa, kila mmoja na makosa yake, yule mwizi aliyekuwa upande wa mkono wa kuume alimwambia Yesu, utakapoingia katika ufalme wako, ninaomba unikumbuke. Yesu hakuhitaji tena jambo lingine, lakini alimwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Kwa hiyo leo hii Bwana anahitaji akuweke kwa ni mtu ambaye kama jinsi alivyokuwa amekukusudia tangu kuumbwa kwako, anahitaji akuandae kwa ajili ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kwa sababu hiyo huwezi ukaingia huko kama haujakubali kukiri, kama haujakubali kutubu, kama haujakubali kuacha dhambi, hauwezi kuingia mbinguni.
Wengi wanatamani kuingia mbinguni, lakini dhambi ndiye kikwazo kikubwa. Dhambi ndiye adui. Mtu ambaye anatenda dhambi ni adui na Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa, ili usamehewe dhambi zako, nahitaji ni kuunganisha pamoja na Kristo. Nahitaji ni kuunganisha pamoja na mwana wa Mungu ambaye atakupa fursa ya wewe kusamehewa dhambi. Na utaongea maneno haya badala yangu. Utaongea maneno haya nyuma yangu. Na kwa kufanya hivyo, Mungu atakusamehe kabisa. Na baada ya msamaha, kuna kitu cha kipekee kitazaliwa ndani yako. Kuna kitu cha ajabu kitazaliwa ndani yako. Utakuwa si mwana wa Ibilisi tena, bali utakuwa ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwa kuwa ukimkiri Bwana kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua Kristo katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10 kitabu cha Warumi, ile sura ya 10, mstari wa 9 na wa 10, na kusomea mstari wa 10. Anasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Pale utakapokubali kwamba Yesu, ninakuja kwako. Yesu, niko tayari kutubu. Yesu, niko tayari kuacha dhambi. Yesu atakusamehe, na kwa hakika utakuwa umeanza maisha mapya pamoja na Kristo. Fatisha maneno haya badala yangu sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo ninageuka na kutubu. Ninaomba unisamehe. Futa dhambi zangu zote. Na unikaribishe Bwana. Uingie moyoni mwangu leo. Kwa jina la Yesu. Nisamehe Bwana Yesu kwa dhambi zote nilizokutenda Bwana wangu. Katika jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Iandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Amen. Basi ninahitaji nikuombee sasa, na hatimaye uweze kuzungumza na wewe machache ambayo yatakusaidia mara baada ya kuwa umeamua wito huu mwema kabisa wa wokovu, na hatimaye kuwa ni mwana wa ufalme katika ule uzima wa milele. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekubali kuja kwako leo. Umesema yeyote ajaye kwako utamtupa nje kama. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, onekana kwa ajili ya mwanamke, onekana kwa ajili ya mwanaume, onekana kwa ajili ya kijana, onekana kwa ajili ya mzee. Yeyote yule ambaye Bwana amekukimbia wewe jioni ya leo, Baba, ninaomba neema yako ikazidi ndani yake. Ninaomba Bwana ukamlinde na kumpigania katika jina la Yesu. Zaidi sana mfalme wa falme, ninaomba ukampe neema ya kuendelea. Ninaomba ukampe neema ya kusimama imara, ili siku ya mwisho aweze kukulaki wewe mawinguni. Na si hilo tu, aweze kuingia mahali ambako pana raha ambayo haina mfano wake, mahali ambako paitwapo mbinguni au paradiso. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini utamlinda, utamtetea na kumpigania katika jina la Yesu. Amen. Popote pale ulipo sasa, unahitaji maombi, unasumbuliwa na madhaifu mbalimbali, unasumbuliwa na ugonjwa, una jambo lolote ambalo linakusumbua, nahitaji niombe na wewe kabla sijamaliza. Nahitaji nikuombee, nahitaji nikuage kwa baraka hii ya maombi, kukuombea ili Bwana kutendee mema jioni ya leo, na wewe upokea ukombozi wa kimwili na wa kiroho katika jina la Yesu. Naweza kuweka mkono wako tu mmoja wa kuume kifuani. Nitaomba na wewe kwa mtu ambaye una magonjwa, kwa mtu ambaye una shida, kwa mtu ambaye unasumbuliwa na chochote kile ambacho kinakusumbua, na Bwana atakusaidia jioni ya leo katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana kwa saa hii na majira haya Bwana. Ninaomba kwa ajili ya mwanamke, ninaomba kwa ajili ya mwanaume. Ninaomba kwa ajili ya mtu awaye yote ambaye alisikia neno lako saa hii. Yuko anayeteswa na mazingira ya nguvu za giza. Yuko anayeteswa na wachawi. Yuko anayeteswa na magonjwa sugu. Yuko anayeteswa na uvimbe. Yuko anayeteswa na vidonda vya tumbo. Yuko anayeteswa na tumbo kwa jina la Yesu Kristo. Yuko anayeteswa na pressure. Yuko anayeteswa na ugonjwa wa namna mbalimbali. Ninaagiza jioni ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ugonjwa uliomshika mtu awaye yote, ninaagiza umwachie jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kila magonjwa sugu,
kila magonjwa ya kila aina ambayo yamemkalia mtu kwa muda mrefu, ninaagiza jioni ya leo, pokea kufunguliwa kwa njia sasa katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini neema yako, nguvu yako imeshuka kwa ajili ya kukomboa, imeshuka kwa ajili ya kufungua, imeshuka kwa ajili ya kutenda. Ninalihimidi Bwana jina lako, kwa kuwa ninaamini umetenda tayari kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tunapenda kufurahi pamoja na wewe, na ibada zetu tunafanyia maeneo ya nyuma hapa. Watumishi tumetokea hapo, na Bwana akitupendeza zaidi, kama tutaona nyuso yako, pia tutaona namna ya uwepo wako katikati yetu. Penda nikwambie, siku za ibada na siku ambazo tunakusanyika kwa ajili ya kumwomba Mungu na hatimaye kujifunza neno la Mungu. Siku ya Jumapili kama leo tunakuwa tuna ibada ya kusifu na kuabudu, siku ambayo ibada inaanza saa ya majira ya saa 3 na kuendelea. Na siku nyingine ya ibada ni siku ya Ijumaa, siku ambayo tunakusanyika kwa ajili ya kujifunza masomo ya uamsho, masomo ambayo yanaamsha ndani yetu, masomo ambayo yanatupa nafasi ya kumtegemea Mungu zaidi. Na siku ya Jumatano ni siku ya Bible study, ni siku ambayo tunajifunza neno la Mungu kwa kina zaidi, tunachambua mstari kwa mstari na kujua kweli iliyoko ndani ya neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema, uwe na wakati mwema. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata kwa nambari hizi za simu. Popote pale ambako utahitaji mawasiliano, utatupata kwa nambari hizi za simu: 0693 191 581. Nambari zetu za simu ukitaka mawasiliano kwa ushauri, kwa maombi, kwa mchango wako, kwa maoni, kwa lolote lile ambalo unahitaji kwamba Bwana akutendee. Nambari zetu za simu ni 0693 19 1581, 0693 19 1581, 0693 581 191 581. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.